sina hata pa kuangalia tena. Pole sana. Mama. Waswahili wanasema hakuna neno la kumpa mfiwa zaidi ya pole. Nami nasema pole mama na pole kwa familia nzima. Huyu ni mama wa marehemu Maria Baso, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, ambaye maisha yake yamekatizwa na kundi la uhalifu maarufu kama panyarudi. Maria mwenye umri wa miaka 24 alifariki usiku wa kuamkia Septemba 14 baada ya kundi la vijana zaidi ya 20 waliokuwa na silaha za jadi wanaokadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 14 hadi 19 kuvamia mojawapo ya nyumba iliyopo mtaa wa Kawe Mzimuni, eneo la Maringo, na kufanya uhalifu ikiwemo kupora vitu mbalimbali. Mwanzo TV leo imekita kambi nyumbani kulikotokea tukio hilo na kuzungumza na mama mzazi wa marehemu Cecilia Mako na kutupa simulizi ya tukio hilo. Nilikuwa nipo Kibaha. Nikapigwa simu muda wa saa 11 asubuhi. Alfajiri. Kwamba kuna shida, lakini sikupewa taarifa kamili mpaka nilipofika hapo, kwa sababu nilikuwa namuuliza nini shida, nani anaumwa. Akaniambia mtoto anaumwa. Nikamwambia umempeleka hospitali? Akaniambia ndio, yuko hospitali ya Mwananyamala. Nikamwambia basi tukutane Mwananyamala. Akaniambia utaanzia nyumbani alafu tutaenda wote. Nikawa kama mzazi nilishaishiwa nguvu, nikajua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Nilipofika hapa nikakalishwa chini, kapewa taarifa. Kwa kweli kama mama Samia anatusikia, hili janga mama ni zito, kitu ambacho kinakuhamisha uhai wa mtu. Amehangaika wewe, amestruggle miaka mingi, na yani juzi tu ni mwezi wa pili sasa ndo amepata ajira kwenye makampuni binafsi. Mama njoo nifungie TV, nimenunua TV yangu, kanunua godoro lake hapo. Leo hii hayupo. Mimi hivi nafanyaje? Tena bora angekufa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kudhulumiwa nafsi yake. Jamani, mama Samia. Sina hata pa kuangalia tena. Pole sana. Mama, mama najua utanisikia. Naomba hili swala lisitokee tena Tanzania. Matukio ya watu kuvamiwa yameendelea kushika kasi na kutishia usalama wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo takriban wiki mbili panya road kuibuka tena na kuvamia nyumba 24 za wapangaji mtaa wa Kabaga huko Kinyerezi. Mwenyekiti wa mtaa wa Mzimuni anasema ni wakati sasa wa kujipanga na mashambulizi dhidi ya kundi hilo. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na bado msako upo mkubwa sana. Na sisi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kikosi changu cha shirikishi na shirikishi wa kutosha, lakini tunatakiwa tuongeze nguvu. Askari akipigwa lazima arudi kambini ajipange upya. Amekosea wapi? Alisimamaje? Kitu gani alikifailisha wakati huo? Walioumizwa sana ni watu wanne. Mmoja amepoteza maisha. Watatu bado hali zao zinaendelea kugangwa na hospitali na Mwenyezi Mungu, na watatu wana majeraha ya kawaida ambayo wanaendelea nayo. Kwa hiyo ni watu saba. Kufuatia hayo, mbunge wa Kawe Josephat Gwajima amefika nyumbani kwa marehemu kutoa salamu za pole na kusema jeshi la polisi linawajibika kwa matukio hayo, kwani jimbo la Kawe si tukio la kwanza. Kwanza kabisa tunatoa pole kwa mzee Paso kwa tukio lililotokea la hawa panya roads. Na pia tunatoa pole kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, na pia pole kwa wananchi wote waliopata na tukio hili, na kwa kata ya Kawe kwa ujumla na jimbo la Kawe. Tukio la panya roads ni mara ya pili kutokea hapa kwa miezi 4 iliyopita, ilitokea kule Kunduchi.
na watu zaidi ya 19 walijeruhiwa na wakawa mahututi. Bahati nzuri mimi nilikuwepo, niliwachukua nikawapeleka hospitali, wote wakatibiwa wakawa salama. Na wakati ule nikamwomba afande IGP Simon Silo akaja mpaka kwenye tukio pamoja na RPC, wakati huo alikuwa Kingai ambaye sasa ni DCI. Wakanihakikishia kwamba tukio kama hili haitatokea tena kwenye jimbo la Kawe na sehemu zingine, kwa sababu wana mipango mikakati. Kwa hiyo kusema kweli, tukio hili lawama zinawaendea polisi moja kwa moja. Kwanza kwa sababu ni wajibu wao. Polisi ndio walinzi wa raia na mali zao, ni wajibu wao. Hatuwalaumu bila kujali kwamba ni wachache, no, lakini ni wajibu wao. Cha kwanza kabisa, polisi wanawajibika kwa sababu ndio wajibu wao. Jambo la pili kwamba hawa panya roads wamevamia hapa, mmoja amejeruhiwa, ameondoka na michirizi ya damu. Ukienda kwenye eneo hilo utaona michirizi ya damu inaondoka, ameumizwa sana. Kwa hiyo huyu ni traceable, mnaweza kumpata kabisa mkiamua. Na ni inawezekana. Lakini pia jambo la pili ni kwamba nakumbuka tukio la Kunduchi lilipotokea, watu waliripoti kwamba panya roads wa Kunduchi baada ya kuwa wameshambulia, kuna mtu alikuja na gari noa nyeusi akawachukua akaondoka nao. Hii ina maana kwamba kuna mtu anayefund, kuna mtu anayeorchestrate, anayelinda hili tukio nyuma yake. Kwa nini watoto wadogo alafu wafanye tukio, alafu baada ya tukio waje wachukuliwe na noa waondoke? Ina maana kuna mtu ambaye ana fund kwa lengo ama la kumchafua serikali ya Mheshimiwa Rais, ama kwa lengo la kudisbilize nchi, kutokule kuondoa amani. Kwa hiyo lazima polisi waliangalie kwa engo zote, na ni muhimu kweli kweli. Septemba 15, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makala alinukuliwa akisema kwamba ameongeza askari polisi 300 watakaoongeza nguvu katika operesheni ya ukamatwaji wa panya rodi, lakini Gwajima anaona njia hiyo bado haitasaidia kutatua tatizo hilo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa maelekezo kwa polisi wameongezwa, mimi sioni kama itaongeza chochote. Yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tukio la kwanza la pale Kunduchi lilitokea akiwa mkuu wa mkoa yeye mwenyewe. Tukio la pili limetokea akiwa mkuu yeye mwenyewe. Kwa hiyo atatushawishi kwamba amelifanyia kazi lisipotokea tena. Lakini otherwise maneno tu haya juu ya maisha ya watu hakuna mtu anaweza kukubali. Mimi kama mbunge sikubali hata nukta moja. Milango ya vyumba 15 ilivunjwa na kupora fedha, simu za mkononi na watu 3 kujeruhiwa vibaya. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.